Ilikuwa ni densi ya aina yake, ila haikuwa na mdundo wa muziki, bali mng'ato wa nyuki kadhaa waliomwinda jamaa huyu. Kisa na maana, jamaa akakuja ikawa kwamba akajifanya yeye anahitaji gari za kuhaya premium ama axio. Tukaelewana ya kwamba atakuwa analipa shilingi 5,000 kwa siku kwa gari 5. Sasa ndio tulikuwa katika mazungumzo, nikaenda kununua credit, nikawaja jinsi yangu hapo. Kurudi nilipoendelea kukunywa, kaanza kukosa fahamu. Nikamwambia, "Wewe maliza then unipate hapo, nionyeshe ofisi yako nipate chini kwa gari." Kisanga kilichomwacha taabani akiwa hana gari lake tena na akiwa amekosa imani kwa polisi. Kienda kwa polisi wanafuata lakini sipatikani. Nikafikiria waje tu nikuje kwa mkanga. Tulikuja kwa mkanga na akanihakikishia baada ya siku 3, siku 2, kama ni nyingi ni 3, huyo mtu ataonekana na hataenda mahali wala hatabadilisha namba plate. Anataka kutengeneza mkoroke akili na atasungukia tu hapa Bungoma. Tena atajikuta tu akidrive mwenyewe, na kifika siku ya 3 ama ya 2 nyuki sitamfamia, atatoka ndani na atajielekeza mwenyewe kwa polisi. Na kama mabongo yake yanavyotaja, daktari huyo almaarufu wa nyuki alimpokea mwizi anayefahamika kama Francis Sikadigu, funguo za gari akizishika mkononi, aliyejileta mwenyewe kichinjioni, gari nalo pia likiwa limepatikana na nyuki waliokufa wakiwemo pia. Record statement, but yeye anasema hataki maneno ya hataki kustaki mwenye alichukua gari because amepata gari yake. So tunataka kuona tu. Licha ya kuwa sheria haikubali utumizi wa uchawi nchini, Wafula hakuwa na haja ya kuzuiwa kwa jamaa huyo aliyedaiwa kuwa ndio mwizi, kwani mkono mrefu wa mganga ulikuwa umemkata, akisindikizwa na jeshi zima la nyuki. Saida Swale, Citizen Nipashe.